guys, welcome to my channel. I'm Elizabeth Lasha. Go ahead now and subscribe. Can you please subscribe? Yeah, I'm not going to share more about Sunday. I'm going to share more from Sanani to Adusiko and the morning. That's special from Sun 3 o'clock to midnight. We are masaa kuanga ni ya business sasa. Manguo business yote. Si kama morning kuna kuanga only vegetables you can find huko. So this evening you'll find everything kind of business. So adi wizi inafanyikanga hii masaa. Naenda kuonyesha hapo. Tendanisheni. Ndalieni kuona guys. Thank you subscribe. Musikose. Kwenye subscribe. Asanteni sana. So guys, yake tumefika mahali wizi naanzianga, sijui natetemeka. Juu kasimu kanasa and hand time. Nasa fanya hivi nika na record zitu zangu ni stokia sina kasimu. Juu hii masaa ndo nini wizi natambanga huku. Lakini lazima nijitahidi niwaonyeshe. Naona mkitaka viatu mnakujia hapo. Mkapa kumbuka hapa mwani niliwafanyia video nikiwanyesha nyanya sahi ni viatu. Mneni sahi ni viatu na business hakuna. Hakuna nyanya. So on asubuhi utapata ni French toast, greens, unaiza huu. So hii, kazi ya mbisi ni kazi. Sai ni wera. Egeru hula lena. I suppose you sell vegetables in wholesale. So, sell vegetables in business. Vegetables in one day in retail. So, wholesale. So, mangali in the market. Mama te veni pa boca. Je ni mali wizi inafanyika hapa. Hapa. Mimi na mtu anajifanya anafuka na rudi lakini afuti. Kama ana kakubwa kangu. Tunaweza simama hapa hata mjione. Mtu simamena. Kama vile mnaona. Mwanangu mtu anachukua kajam kana kuanga kwa pande wa hiyo. Kama pale lazima wewe. Mama.